It's another bright morning ndani ya BIZ GHETTO. Huku kuna drizzle kidogo leo. Niko area ya wote niko watu wote, I believe so. Makueni County. Na of course ukishani check, unajua kama tumekaa kwa streets kutafuta another yet successful story courtesy of Equity Bank. Miss me first after Bensu, nimemwokalize. Kama nikupeleke na rada ya mrembo fulani hapa. Yes. Hola. Mambo vipi sister? Poa sana. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina anaitwa Lillian. Niko Makueni County. Hapa ni wapi kwenye tuko sasa? Wote. Unafanya biashara gani hapa? Huku wote nafanya biashara ya kuuza spares za magari na pia kuuza rangi pia za magari. Hii ndio biashara pekee yake uko nayo au uko na biashara zingine? Niko na hii biashara na pia nauzanga pia poultry na pia mbwa. Aina ya German Shepherd na Chihuahuas. Jani yangu na Equity imekuwa one of the best journeys. Nilianza kufanya kazi na Equity that is around 3 years ago. Niko na mtu mmoja mwenye nilikuwa na Equity. Hapa Equity branch ya wote. Nime grow biashara yangu venye ilikuwa tukianza, si kama venye iko leo. Wako na services zingine poa sana. And ukikuja kama mtu wa biashara, unaweza enda Equity uchukue loan. And iko very affordable. And on top of that, ikikama to when it is your time to pay back. They are understanding. Yeah, and also hata wakikupea loan, wata follow up na wewe, wakuje, waone venye biashara inaendelea, wanakupigia simu not once ama twice. They also have mentorship programs. Yeah, so wanaenda mna ku advise about so many things apart from other finances. Like currently sahi wananisaidia ku switch from the analog record system on my sales to the digital one. Si tu mambo na pesa peke yake, wana ku mentor in so many things. Also in terms of savings. Ni services gani zingine za Equity unatumia kwa hii biashara yako? Like for now I have their pay bill. The customer has reverse any amount. So it's a safe program. Niko na app yao ya Equity. Actually niliinstalliwa huko. Wani guide on how to use the app. Through the app naweza track the payments that zinalipwa through my pay bill. My transactions pia from the bank, the withdrawals, the deposits, everything naweza track through that app. Equity, it's the best bank. Nawashukuru sana. Yeah, it's an amazing bank. Na niko hapo siwezi hama Equity. Kwa wale wasio hapo nje labda nataka kuingia kwa biz, hawajui hata story na watu kama Equity vile wao wame come through for you, ungetaka kuambia nini? Most people they term loans as a risk. Na you have to take a risk. In this life lazima utu take risk, at least unofika mahali lazima ut face your risk. And through Equity usiogope ati kuchukua loan ati una pesa ama nini. Ukichukua loan pale waende usikizane nao vizuri. Kama ni umechukua loan ya biashara, weka pesa yote kwa biashara. Pesa ya loan usicheze. Yes. And then mkisha lipana vizuri, they'll be your friends. 5 years from now, ndakuwa na hii bizi yako ikiwa wapi? Ningetaka nikuwe na several other businesses. So the moment nafungua biashara, at least ndakuwa able ku employ watu. Ndakuwa able to give back to the society in one way or another through my businesses. And pia nikuwe a leading brand in my area, if not so, in several other areas. But watu kwangu wanakuja na buy spare parts. Kama ni rangi ya gari, wanabuy hapa kwangu. Kama ni lubricants, wanabuy kwangu. It's also my dream at least pia ni kwe the ambassador kwa hizi brand za lubricants. So saizi umemploy maituka wangati? So far ni kuna watu wawili. They are in my businesses and sasa hizi biashara zingine kama poultry ni kuna pia watu wengine wawili. Challenges gani unapitia kwa hii biashara yako? Like one of the challenges is that this is a male industry. So being a lady, there's also that in dominance that people are somehow they tend to look down upon you. Ni kama wezi jua vitu za gari and stuff kama hizo. But then at the end of the day I'm working on it's my passion. Yeah, it's why I'm here na vitu na jua za gari and all that. Paints na jua kila kitu about paints za magari. Yeah, that is one of the challenges. So unataka kuambia my youth nini? Message yangu kwa youth is that ingia kwa biashara. It's always better to try and fail than to fail trying. Yeah, that is what I can tell them. Do anything that you want to do. As long as you have the passion will drive you into what you want to do.
Sema hii ni Biz Ghetto. Biz Ghetto. Hii ni side. Shaskia Lilo amekupeleka na rada. Yeye ako hapa kule, akona madogi huku, akona makuku, akona spare parts. Na bado unasikia hii ni industry yenye iko dominated na wanaume ukipenda ma big man. Lakini pia ameamua akajitolea akasema whatever man. Kama inaleta pesa, kama inaleta food kwa meza ya mine, mimi niko inside. Pia hapo mtaani, ingia kwenye Equity Bank yenye iko karibu na wewe. Cheza tikitaka, watakupatia maloan, watakupatia maganji, uingie kwa biashara na labda next success story itakuwa ni wesewe. Adios, Biz Ghetto, wananiita Bensu. Waheri ya kuonana.